Naam, karibu sana kutoka kwenye hafla ya kufuzu katika chuo kikuu cha Kabianga. Tunarejea katika Dunda Dunda, na kabla hatujakwenda kule Kabianga tulikuwa tumefanya ile introduction kidogo tu, lakini japo kwamba siko nimewafahamisha kabisa kuwajulisha ni akina nani ambao tupo nao katika makala leo ya Dunda Dunda. Wageni wetu rasmi na ni timu ya amputee ya kina dada ambayo ilimaliza katika nafasi ya tatu kwenye kombe la dunia kwa kina dada. Naam, karibuni sana. Timu ya taifa sio? Jana nilikuwa nikisema team Kenya. Kwa upande wangu wa kulia kabisa ni kocha Sharon Nyaoke ambaye ni coach naibu wa kocha wa Abdalla Otieno, kisha karibu na mimi ni defender ambaye anaitwa Joan Naibei, alafu upande wangu wa kushoto ni Clara Siele ambaye pia ni nahodha wa timu hii na mlinda lango sio? No. Aliweka 4 clean sheets wakati wa michuano hiyo. Hakufungwa mechi ndani. Alafu Abdalla Otieno ama tunamuita Viduka ambaye ni kocha, alikuwa kocha mkuu wa timu hii ya kina dada. Hapa tunajaribu kupiga penalty na ni mlinda lango dhidi ya ule ambaye anapiga penalty sio? Ni kama striker. Na Silva kama striker ama ambaye amepewa jukumu la kupiga hiyo penalty. Mm. Kwa hivyo ni Clara katika kwenye lango dhidi ya Joan. Kwa hivyo Joan, labda zile tofauti ziloko katika wakati unapiga penalty, labda Clara ataelezea baadaye sio? Lakini ni coach umepima hapa ni 6 meters? Hapa nimepima huaga ni 10 meters. Lakini juu hii kiwanja yetu leo inatutoshani hatu hapa. Nimepima kama mguu 7. Oh, ni 10. Okay, nice. Pia goli dogo. Kwa hivyo goli pia kidogo. Mtihani sio? Haya, Joan, uko tayari? Clara? Niko tayari. Unastahili kutoka kwenye line sio? Kwenye mstari. Kwenye mstari. Unisema ni amecheza mechi ngapi kabla ya kufunga? Amecheza mechi 4 katika hiyo World Cup sio? Alicheza mechi 4 na hakufungwa katika mechi 4. Hakufungwa bao lolote katika mechi 4 kati ya zile ambazo walicheza sio? Katika World Cup si kufungwa tu. Hakugusa ball game 2. Inamaanisha nini? Game 2. Walinzi. Walinzi. Alikuwa na walinzi wa hakugusa. Hata hii kutoka hii side. Tunachezea kwao. Tunachezea kwao. Defense ilikuwa inafanya kazi yake sio? Naam. Na labda Clara unasema kwamba wakati mtu anapiga penalty hafai kutoka nje sio? Ni kwa nini? Mbona hii sheria inatumika katika labda ule mfumo wa mchezo huu? Ukituangalia sisi magola huwa tunatumia miguu miwili. So hata tukikimbia sisi tuko wepesi kukimbia kuliko wao. So tutawa disadvantage. So ile inatuzuia tu kuwapa fursa pia wakaribie, wajaribu. Na Joan, wakati unapiga penalty unaangalia goalkeeper ama unafanya nini? Nini na mtu anapaswa kufikiria juu anaona tu goalkeeper ameenda tu? Ukipiga penalty ufai kuonyesha goalkeeper ni wapi unaweka mpira. Unamwangalia kwa macho? Unamwangalia kwa macho. Mguu inamwambia ingine, mwili inamwambia mambo mengine. Akili nayo inakwambia mengine. Hiyo ni 3-in-1. So yeye afikirie. Yeye kasi yake ni kuangalia mpira. Lakini mpiga mpira mwenye anajua ni wapi atamwekea hiyo mpira. Unaweza mdanganya unamwekea huku. Namwekea kwingine. Hukumu, hebu mpatie ya pili ajaribu tena. Maana yake alikosa hiyo ya kwanza. Anaweza kujaribu tena. Vile unavyoelezea. Lakini si kwamba lazima sahihishe, sio? Ameelezea vizuri sana. Tunataka kuona sasa Kenya yani mbashara. Unaona? Live. Sharon, hebu mpatie. Mchezaji anafaa kufanya nini? Hizo zote kufikiria at one time na labda uko home, mafans wameja 60,000. Ni ngumu kidogo, sio? Si ngumu. Hapo ndo sasa training inaingilia. That's what we taught them. At least ina stick wa mind. Juu goalkeeper pia ni very slippery. Unafikiria hii mkono haina nguvu. Hiyo ndo iko more stronger than the other hand. Mkono yako iko reflex to protect this hand more than the other side. So lazima pia yakuwe quick before the goalkeeper. Kweli Abdalla? Kile ndo zasema coach Sharon ametuambia kila kitu. Lazima akuwe very fast and very sharp so ile anapiga penalty. Lakini goli yetu si ikidogo ni pana alafu iko hiyo juu. Naam, utakuona nafasi nyingine au imetosha? Ah, piga. Nafasi nyingine.
Akishinda basi nitaingilia kati. Tayari? Tayari. Ilikuwa ni baada ya mechi tano. Baada ya mechi tano amefungwa. Sasa amefungwa mechi ya tano. Pale Clara Joke Silva tutarejea, sio? Tutarejea. Tutarejea kwa sababu hili sio swala dogo. Si swala dogo, sio? Coach, wakati mlikuwa katika labda yale mashindano, labda ile introduction tu tunaweza anza na basic, sio? Wakati mlikuwa katika World Cup ya amputees, sio? Na mlimaliza katika nafasi ya 4 katika mashindano haya ambayo ni kongole kwenu, kazi nzuri sana, sio kazi rahisi mliofanya, sio? Na labda wakati mliposhinda mechi ya kwanza mkatoka sare, kisha mechi ya pili na ya tatu, amesema kwamba ushindi wenu mkubwa sana ulikuwa ni bao 1-0 dhidi ya Uingereza, sio? Labda mchono huo ulikuwa na maana gani kwa timu? Kwa ushindi dhidi ya England. Kwanza ukiangalia safari yetu, kwanza ilikuwa safari ndefu sana. Tulitumia masaa 26 kufika Colombia. Kwa hivyo kuna wasichana wangu wengine walikuwa hawajazoea ndege, hawajaingia hata ndani ya ndege. So ilikuwa mara ya kwanza kuingia kwenye ndege. Na tulipofika walikuwa kidogo wamechoka, na game ya kwanza tukicheza na Haiti, hata ukiangalia, ukirudi uichukue uangalie, utaona tulipata chances mingi sana, lakini ile power haikukua. Then confidence ilipokuja, tukapatana na Peru, wakapatana na masaibu yao. Naam, ilikuwa labda katika mechi dhidi ya Ukraine mkaweza ku, ilikuwa ni quarter, sio? Lakini tuzungumzie kwanza makundi. Makundi ndo nakwambia, Peru walipokuja walipatana na kiboko yao. Wakachukua tu mbili kwenye neti. Sisi tukacelebrate hiyo game, Clara hakugusa ball. Hata sijui kwa nini nilimweka kwa kiwanja, ningemtoa tu nje, lakini unajua hamwezi cheza bila goalkeeper. hakugusa ball. Tulipoenda kucheza na England, walikuja na ile akili kuwa, kwa sababu walikuwa wamepiga wenzetu wa miaka chini ya 17, wakajua hii si ile Kenya tumezoea kukanyaga. Lakini hawakujua sisi tunakuja for sweet revenge. Hiyo ndio kitu ilifanyika. Hukumu, kuna swali kidogo mjezo kocha. Kwa hiyo anasema Clara kama angejua labda hata pengine akimtoa nje. Je, kuna sheria kwamba alishajua kwamba mpira haumwendei? Asingeweza yeye pia kuingia ndani ya uwanja kusaidia wenzake, ama hairuhusiwi mlinda lango tena kwenda uwanjani kama yeye, kama kandanda kawaida? Yeye kwanza hawezi toka kwenye eneo lake. Akitoka inakuwa ni penalty. Kwa sababu akiweza kutoka kwa hiyo eneo, anaweza shinda akichenga kila mtu akaenda kafunga. Sasa yeye atakuwa na advantage, lakini au wengine watakuwa disadvantage. Ukiangalia vizuri, baada ya mechi ya England ndio uliona hiyo densi yetu ilitokea. Na tulikatika tu vizuri kwa sababu anguka nayo, kwa sababu tulianguka nao. Au wenyewe walitu colonize, wakajua siku zote watakuwa wanatutembelea. Tuliwavuta chini na shingo. Na pia mkalipiza kisasi kwa niaba ya Tanzania. Naam. Tulilipiza kisasi. Kwa sababu unajua pia Wakenya walikuwa wanatuangalia. Na pia simu zilikuja mingi, wakaniambia coach bana, watu wakitufunga watatuona kama sisi ni wanyonge sana. Coach, mimi nafikiria hii ni fursa sasa, uko moja kwa moja, uko mbashara. Ni kitu gani ambacho pengine labda ungeweza kuambia wizara ya michezo ama serikali, kwa sababu kama timu katika kombe la dunia wanamaliza nafasi ya 4, basi inaonekana serikali kiwekeza pale, hii timu itabeba bendera ya Kenya mbali sana. Kwanza mimi nataka kushukuru wizara kwa sababu bila hao hatungefika huko. Ndio. Ushaona. Walijitolea, wakatu katia ndege na wakahakikisha timu imekwenda Colombia. Sisi tunasema kongole na asanti sana kwa waziri Onesmus Kipchumba Murkomen na ofisi yake, asanti sana. Alafu pia federation yetu, ukiangalia vizuri mikakati yalikuwa, na jana tukiwa tunaongea na waziri tulimweleza malilio yetu. Na ukiangalia maandalizi yetu pia, kidogo muda ilikuwa chache tukiandaa. Tulitumia wiki mbili na nusu kujiandaa, lakini tuliomba waziri kama inawezekana tukue hata na miezi mbili kwenye kambu katika mashindano ya utaona tukirudi na kikombe. Na labda swali kuuliza tu, je,
Na ilitokeaje taarifa tukapata kwamba watu wanasema kwamba timu yetu ilipata matatizo pale, ilikuwa katika uwanja wa ndege, ilikuwaje? Kile ndeza sema ni kwamba mtu ana ruhusa ya kusema kile anataka. Kwa sababu mimi nikikuja kwako saa hizi nikwambie shika hii shilingi moja, niende kule nje niseme nilipata shilingi moja kwa sababu alishindwa kulipa nyumba. Unajua hiyo ni mimi nimesema. Sija ku consult kukuuliza ni kweli ulishindwa kulipa nyumba. Sasa unaona ule alileta tu habari za uongo. Na ukweli aliharibu mambo mingi. Na naomba serikali ichukulie hatua kwa sababu yuko karibu kupatikana. Yule aliyeka hiyo video yuko karibu kupatikana. Alikuwa kwenye hiyo lounge, sio? Kwa hivyo huenda akawa ni moja kwenye timu? Hapana. Kile ilifanyika nafikiria ni mpita njia kwa sababu hatujajua ni nani. Lakini investigation inafanyika. Na akipatikana ataletwa tu mbele ya watu wamuone. Kwa hivyo ukweli ni upi kwamba hakukuwa na matatizo? Sisi hatukuwa na matatizo. Serikali ilipa visa. Tukitoka hapa tulikuwa na tiketi ya kwenda na kurudi. Kile ilifanyika wale wamesafiri, najua hujasafiri, unatumia mbukinya kwenda nyumbani, sisi tunatumia ndege. Ushaona? Ukiwa na kitu inaitwa layover, ni masaa chache ndo ndege yako ya kwenda kwingine iwe tayari. Sisi tulikuwa na layover tulipotoka Bogota. Tulikuja hadi Frankfurt, tulikuwa na layover. Do ilikuwa ndefu kidogo lakini ndo kwa sababu. So mimi umenipata nimekaa kwenye kiti. Utasema nimeshindwa kulipa nauli. Juu umenipata nimekaa kwenye kiti. Haujui mpango yangu, haujaniuliza kama nina tiketi. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia wivu na chuki. Usibembeleze mtu ambaye inastahili wivu na chuki watu wa roho chafu ambaye inastahili kukemewa, sio? Nakemewa kabisa. Clara, labda katika turejee katika ile experience ambayo timu ilipata katika mashindano haya, sio? Wengine labda ilikuwa ni mara ya kwanza kama coach amesema, na wengine mnatoka katika sehemu mbalimbali za nchi. Hiyo ndio uzuri ya timu hii, sio? Na mashindano haya yaliwasaidiaje nyinyi sasa kama timu? Labda imewapatia ile uwezo na upeo kwamba sasa hii ndio timu ambayo inaweza ikafikia matokeo mazuri zaidi? No. Kwanza nianze kwa kusema kuwa ningependa kupongeza wenzangu kwa kuwa tulifanya kazi, tulikuja pamoja tukaungana. Kama tulivyosema jana, wengi wetu hatujui. Nauli ilikuwa shida, chakula kupata ilikuwa shida, lakini ungepata hata yule ambaye hana nauli angetoa hata shilingi 50 kuchangia mwenzake akapata chakula. Safari, wakati mlikuwa mnafanya mazoezi. Naam. Kwa sababu wengi wetu tulikuwa tunatoka mbali, hatuishi Nairobi na wengi wetu hatujaajiriwa. Nadhani katika kundi letu ni karibu watu wawili watatu tu ndio wameajiriwa. Wewe basi, ni mwalimu lakini. Na mimi ni mwalimu. Naam, basi ile vile tulitangamana, yani tuliungana pamoja ndio ilirahisisha kazi yetu. Na kama ulivyosikia kutoka kwa kochi, hatujakuwa tukifanya mazoezi kwa muda mrefu. Tukijumuisha yote hata kabla ya kuingia camp, ninaweza sema ni wiki ngapi coach? Mbili. Na umeona tuliweza kuwa kuchukua nambari la 4 bila kufanya mazoezi ya kutosha. Basi tunaona tukipewa fursa, basi tutaweza kufanya vizuri. Na kama tulivyojionea kule nje, timu ambazo zilikuwa pale wamekuwa kicheza leagues, wamekuwa na friendly. So wamekuwa na exposure ya kutosha kutushinda sisi. Ambapo tunaona hata sisi tukipewa nafasi ya kuwa na exposure, tukipewa friendly, tukianzisha leagues, ama tukipata yule mtu ambaye anaweza tufadhili, anaweza tusponsor, basi matokeo yatakuwa bora zaidi. Naam. Joan, ni kweli? Kweli kabisa. Na labda kabla haujaongezea labda kile ambacho Clara amesema, ulikuwa katika ulikuwa wale pila katika defense, sio? Yeah. Ambayo dhidi ya Peru mliweza kuhakikisha kwamba Clara hakuna mpira ulimfikia. Labda tuambie morale ya mechi, ilikuwa ni mechi ya pili, sio? Labda motivation ilikuwa ni nini? Motivation, sisi tukiingia kwa uwanja tulikuwa tunaambiana tujitume. Jua tumebeba si Kenya peke yake, tulikuwa tumebeba Kenya, tumebeba jamii wetu, tumebeba East Africa na tumebeba na Afrika nzima. So tulikuwa tunajiambia, kumbuka si wewe peke yako,
kumbuka tumebeba watu milioni 52 kwenye migongo yetu. So lazima tujitume na tuwaonyeshe kuwa tunaweza hii kitu. Unajua huku nje kuna yule mtu atakuona, anakuona unatembea na crutches. Wengi walikuwa wanauliza, sasa hata mtu wa mguu mmoja anaweza cheza aje mpira? Sasa sisi tulikuwa pale kuonyesha hiyo mguu mmoja inaweza jenga mtu na inaweza weka bao. Na mnaamini kwamba labda mlibadilisha mawazo yao kuhusiana na hayo maswali walikuwa wanauliza? Yeah. Tulibadilisha zaidi nyumbani na abroad, sio? Kila mahali. Naam. Coach, labda kwa ile performance ya Kenya, sio matokeo ya Kenya katika mashindano haya, ukilinganisha na timu za Afrika zingine hazikuwepo, zilikuwa na matokeo mbadala na zingine hata hazikumekwenda, sio? Labda kwa Kenya kuweza kufika pale na kuandikisha matokeo haya inamaanisha nini kwa mpira huu, kwa mchezo huu? Kwanza inamaanisha tunaweza. My slogan to them ilikuwa sisi ni wadedi. And I believe we showed sisi ni wadedi. Nona through it, so sahi tunaweza pata, tuko na championship, which England is hosting. Through it too, kuonyesha tu hiyo bashasha yetu hivyo kidogo kidogo, tukoonekana the top four, we are going for a championship, which we promise, bado, we'll come back with... Mtaileta hapa kikombe, sio? Hapa, kikombe. Coach, unaula kuongezea kuhusiana na mashindano haya Uingereza ambao mmealikwa? Kwanza kile ndeza sema, Uingereza wanataka revenge. Kwa sababu kocha wao aliniongelesha. Akaniambia that was a nice game. Nikamwambia if you want revenge, fika finali. Kwa sababu hapo ndo kule tungepatana. Lakini kwa bahati mbaya hao walitolewa na United States, sisi tukatolewa na wenyeji Colombia, na England wakaamua na sisi wote na waandalizi wa kombe la dunia wakasema timu nne zile ziliingia semifinali watacheza Champions League ambaye itachezwa kule Uingereza. Uingereza wakaamua watai host wenyeji. Watakuwa wenyeji lakini nia yao hasa ilikuwa hawa Kenya. Nadhani anafikiria kama kocha, kama mshindani, sio? Kwa hivyo kule ni pia nyinyi mnaenda kuhakikisha kwamba hiki kuwa by fluke, sio? Wacha nikueleze. Hatuendi kubahatisha. Hawa Colombia walitushinda kwa sababu walikuwa kwao. Referee wao, mafans wao, kiwanja yao, walifunga bahati yao. Na si hata walifunga, tulijifunga. Sasa hizi tunaenda neutral ground, tutapatana. Jakoyo, katika soko kuna nini? Juma counter. Mimi najua mimi ndio mweka hazina wa dunda dunda. Kwa hivyo unajua nisipojitokeza hapa mbele na kukabili. Kuna wasiwasi. Sisi dunda dunda kwanza lazima tuwashukuru, tushukuru timu. Alafu unajua ukija hapa KBC dunda dunda ukishakutana na treasurer, mweka hazina, utoki bure. Kwa hivyo kocha, kuna kifurushi hapa kwa niaba ya hawa wenzako. Weka kibindoni hiki, weka kibindoni. Weka kibindoni. Taratibu baadaye. Wacha nua. Taratibu. Taratibu. Asante. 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 Hii kikosi unaona hapa ndo leadership ya wanadada wetu wa amputee Kenya. Huu ni captain, ule ni vice, mimi ni head coach, huu ni assistant. Sasa tulikuwa tukipata tatizo hivi wanne tulikuwa tunashikamana. Clara, nipe tao mbili, coach nipe tao, Joan nipe. Sisi tunafanya vile tunafanya. Ushaona? Bora wachezaji wako tayari na wako kwa atmosphere poa inakuwa sawa. Ukiangalia vizuri, si ati si ni wa deadly sana kushinda US, kushinda Poland, lakini vile tulijitayarisha. Pale tulikuwa tunatrain Uhuru Sports Complex. Tunashukuru coach Mose sana. Kwa sababu Mose alituchukua kama watoto wake. Akaniambia coach, wewe niambie tu time unataka kutrain. Ikakuwa rahisi. So wanadada walikuwa wakikuja hawaulizwi swali. Wanaingia time yao ikifika tunatrain inakuwa iko sawa. Tulipofika Colombia hivi tulikubaliana.
ukitaka ruhusa either upitie captain, captain alete report hapa, na mimi nikitaka kupitishia wachezaji information naita captain hivi na hivi, mm-hmm. anawaregeshea. Mm-hmm. So inakuwa kidogo na utaratibu, mm-hmm. na lazima tuwe kwa the same page. Mm-hmm. Na ndo kwa sababu unaona hii result ilikuja. Mm-hmm. Inatokana na hiyo. Na hiyo, kwa hivyo nidhamu. Na kwa hivyo mlikuwa mkijua kile kibarua ambacho kinawakabili. Kwanza mimi kitu nakwambia, tukitoka hapa, tulitoka tukiambia na, tunaenda kurudi na hiyo cup. Na tulikuwa focused tunaenda kurudi na hiyo cup. Tulipofika semis, kile kilifanyika unakiaga aramu iko iko duniani iko zungumzia jinsi mlivyokuwa mnajua nini kinawakabili na mkeza kushikamana jinsi Abdalla ameleze. Sote kweli tulikuwa tunanuia kuchukua kikombe, lakini tunaona hiyo nia yetu ilikatizwa wakati tulikuwa tunacheza semis, na hata tukiangalia ubao hatuwezi tukasema ilikuwa classic or something. Kwanza mpira ulikuja ukanigonga kifua, ukarudi. So ika happen kulikuwa na striker hapo. Akairudisha ndani. Of which your striker alikuwa na player mwenye ameumia, hangejituma. So that was the reason why we lost the first match. Tulikuwa na some injuries, so mtu angekuwa akuwa anapeana 100%. Yeah. Bure tukua tumuona hiyo kikombe ilikuwa yetu. Siyo kidogo, ikatushusha kidogo. Na, lakini tulijituma, tulifurahia kwa kuwa kila ambacho tulikipata Kenya nzima. Naam, sisi ni wapili kucheza World Cup. Lakini tunatumai sisi ndo tumewakwanza kufika mali tulifika. Labda ile matukio haya kwa wale ambao natazamia kuhafikia kufanya jinsi mlivyofanya. Nitawaeleza kuwa kwanza nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Discipline. Kando na hiyo, kule kufanya kazi pamoja, teamwork. Sisi tuliungana pamoja na makocha. Kwanza tukikana Sharon, uwezi jua ye ni kocha. Uwezi jua. Ni kwa uwanja tu utasema, kwani ya kuwa player. Ni kwa vile wanajua pia jinsi ya kuzungumza na kuingiana na players. And that is the important part. Hata kiwa kwa uwanja apige kelele, nitajua au apige kelele, ni mimi nimekosea. Kuna kitu nimefanya ambacho hakikustahili. Na wakati tunapoendelea kutizama kina dada wetu walivyokuwa wanacheza, kocha Abdalla amesema kitu muhimu sana. Na maelezo yake yote yanazungumzia kitu kimoja, structure. Ukiangalia anakueleza ya kwamba akitaka kufanya jambo yanazungumza na assistant ama anazungumza na kocha, kila kitu kinakuwa right. Kwa hivyo structures. Naam, kwa hivyo lazima structures ziwe na ndiposa matokeo pia ya uwepo. Lakini kwa unapata kwamba mara nyingi kwanza matokeo yanakuwa alafu structures zinafuata. Lakini jambo moja bwana Okumu. Labda kocha angetuelezea wale wachezaji ambao wenye hali kama hiyo na wanawaona sasa kwenye runinga ya KBC Channel 1 na wana hamu pia wana ile talent pale nyumbani wanaangalia wafanye nini kocha? Kifupi tu. Kile ndeza sema mimi nawakaribisha. Nyinyi wote walemavu, wale wanafikiria hawezi fanya chochote. Huu ni Clara. Nilimtoa chini, akajiamini, saizi yako na confidence ya kushika. Tukiwa Colombia, Clara alipata request kama 5 kutoka area tofauti tofauti. Thika, Mombasa, Kerugoya. Unafanya aje, hii confidence umetoa wapi? Answer ilikuwa rahisi. Njoo kiwanjani, coach yuko. Atakupatia hii confidence. Na kuna wazazi, mnaficha watoto, mkisema ati mtoto wako ni mlemavu. Hakuna mtu mlemavu kwa hii dunia. Hakuna mtu mlemavu kwa hii dunia. Ile wewe uwezi fanya, yeye anaweza fanya. Kwa hivyo pia wewe ni mlemavu pande hiyo, ushaona. Kwa hivyo sisi wote ni binadamu. Na sisi wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na the moment nilikuja nika understand this side, mi atastaki kurudi huko kwingine. Mi nataka tu kubaki hapa na ndakuwa na train wachezaji, wanaume, wanadada, na mtaona matokeo. Tupatie miaka ngapi? Mitatu.
alafu uone kama naam na kuna mashindano ya Sekafa sio ambayo yanakuja mwaka ujao. Inakuja mwaka ujao. Kombe mlete nyumbani. Na kuongezea tu nikijaribu kwa sababu hili si hiki si kitu rahisi. Nataka nijaribu kufanya kitu fulani lakini kuendeleza tu ni kusema kwamba wajua Sharon anataka Sharon anataka kufanya kitu ukishika ball na crutch that is yellow card. Hayo ndo mambo mengine labda nilikuwa nataka kuelezea. Kuna sheria, kuna sheria lakini coach nitakuwa nauliza kuna maswali mengi matatu alafu atueleze ni makosa au si makosa lakini nitajaribu kupepeta. Alafu nilikuwa nataka kuelezea tu jambo kwamba waona kwa sasa hivi hali ambayo tunachukulia na wengi hata makoches ambao wanafundisha hiki kitu kucheza hii ngozi ambayo imeambwa ngozi ya ng'ombe yako yale kwa nasema sio unapata ya kwamba wengi sasa hivi wanarudi upande wa wasichana kwa sababu gani huku kwa kina dada kunaonekana kuna structures ambazo zinafanya kazi lakini kwa wanaume nafikiria kwamba upande wetu kumekuepo na viburi na kila mtu anajua ndio maana hichi ndio kitu kinatusumbua. Kwa hivyo skill yangu hapa nataka kuonesha kujaribu kupepeta nione kama inawezekana kwa sababu nime njoo ndunishie ndio nione kama naweza pepeta tano. Nione kama naweza. Hiyo pia ni makosa. Hiyo si makosa. Hiyo si makosa. Kabisa. Si makosa kabisa. Oh, kwa hivyo naweza pepeta. Sasa pepeta tano. Kwa hivyo nipe pepeta tano. Alafu Clara utapepeta? Sasa wewe kitu Clara nasikia kwamba katika sheria yeye ako na advantage. Hapo uko na advantage. Njoo niweke nipepete. Mdundie basi ndunda mpira ndio aweze kupepeta. Kocha wewe njoo, kocha ndio najua anafanya makosa, nahitaji kupata red lakini ndio hivyo ndio hali ilivyo. 1 2 3 Amejaribu sio? Amejaribu. Amefly. Red card ni ya nini sasa? Kesi ya nini? Umeinua crutch kwa bahati mbaya ule faria kona kama umepoint mtu. Kwa hivyo kupoint mtu kubeba nini? Ni makosa. Ni makosa. Kwa hivyo makosa. Red card. Red card. Hiyo ni kama bunduki. Tumia Clara, uanze ni wako. Kwa hivyo tosha usiendelee tosha advantage hiyo ndio advantage nilikuwa nasema aya coach naam coach akiketi chini nataka nipepete ngapi 20 mbao tu peke yake tu mbao tu ala unahesabu ama coach acha chana naye acha yeye ni coach kwa nini amepiga kaa 20 anauliza kama sasa hukumu kuna baadhi ya maswali ambao watu wapo nyumbani na labda wanataka kujua kukukumbushe kwanza alafu turudi swali letu kusana swali letu ni je Harambee Stars wanacheza na nani leo ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook kisha tutajulisha nani washindi wawili mwisho wa kipindi sio katika dakika labda 10 zijazo tutaweza kujulisha nani mshindi wa swali letu je Harambee Stars wanacheza na nani hii leo usiku ni mechi ya kufuzu kwa AFCON mechi hiyo inaonyeshwa Kenya katika runinga ya KBC Channel 1 kuanzia saa 1 usiku. Je, wanacheza na Afrika Kusini jijini Polokwane katika uwanja wa New Peter Mokaba Stadium. Kwa hivyo kulikuwa na swali sio kama hizi ndo crashes ambazo zinastahili. Kwa hivyo hilo ndo swali langu wakati wa mchezo. Hizi ndo standard crashes zile zinastahili. Sisi hapa nchini wanadada wetu walikuwa wanatumia crutches zile za hospitali. Ushaona. Lakini waziri jana tulikuwa naye na tukamuonesha hizi crutches akasema kabla tuende Uingereza atanunua hizi. Atanunua hizi ndo wasichana wazizoe iwe rahisi. Kwa hivyo ni sample sio? Hii ni sample na hii imetoka Amerika. Kwa hivyo unagusa kitu ya Marekani. Ya Marekani. Kwa hivyo cheza nayo alafu utaregesha. Kwa hivyo itakuwa ni nafuko wachezaji kuweza kupata
tena sana. Itakuwa nafuna na waziri, unajua waziri ni mtu wa maneno machache, vitendo ndo mingi. Kwa hivyo iko sawa. Haya, swali langu la pili la na labda la mwisho ni kwamba umesema kwamba mchezo pia una sheria kali sana. Naam. Na unapata kwamba ukiinua hivi ni makosa, unaweza pata kadi. Naam. Na katika uwanja ifai hata uinue chochote, inaonekana kwamba unataka kupigana. Naam. Kwa hivyo ina sheria kali. Naam. Na wakati huo unapata kwamba katika mchezo wa kawaida kuna kuumia. Naam. Je, baadhi ya majeraha mabovu ambayo labda wachezaji wanapata ni gani? Na je, madaktari huwa mnatembea na madaktari ambao tayari wanajua kushughulikia? Kwanza ndajibu swali lako hivi. Madaktari wale tutatembea nao ni wale wamefuzu. Kama yule tulikuwa naye Colombia ni amefuzu. Specialist. Ni daktari. Ushaona. Alafu zile injuries zinatokea ni kanyaga chini vibaya, kuteguka hapa kwenye ankle, unapata mchezaji pengine kwa bahati mbaya alienda kuinua crutch ikagonga mwenzake, so hizo ni injuries zinatibiwa. Nikienda tu kwa haraka tu kwa sababu ya muda, tukiangalia kwanza goalkeeper hafai kutoka kwa eneo yake, akaone eneo yake ya 10 meters. Ya pili, huu mchezaji anayecheza ndani afai kuguza crutch na kuguza mpira na crutch. Hiyo ni ya pili. Ukiinua crutch hivi kuna kadi. Ya tatu, ukiangalia Joan, hiyo mguu moja haifai kugusa mpira, inakuwa ni foul. Ushaona. Na hii crutch pia ukiinua sana ni yellow card. Hizo ndo sheria zetu. Na inakuwa ni rahisi. Una sheria labda zinachukua muda kuweza kuweza kujua, zinachukua muda. Na Clara, labda ulianza na soka? Hapana. Nakumbuka niligusia tu kidogo kidato cha kwanza na cha pili. Sana sana mimi nimekuwa mchezaji wa handball. Hata mimi ni refa wa handball. Refa wa handball. Basi kukua goal hapa mimi nimefunzwa huko Boroboro. Karibu miezi mingapi imepita? Tuseme tumekuwa serious mwezi mmoja. Mwezi mmoja, sio? Na handball, sio? And Joan, ulianza na soka? Nilicheza soka nikiwa shule. Na alafu kisha kuanzia primary au ni high school? Kuanzia primary, high school nilicheza na nilikuwa nacheza defense. Kwa hivyo kufikia katika labda kufika World Cup inamaanisha nini katika kariera yako kufikia sasa ya kucheza ball? Niseme ni kama miujiza, maana si kutarajia kufika World Cup. So mimi kufika World Cup, hata kwanza hivyo kupanda ndege, mimi ndio wetu wa kwanza kupanda ndege. Katika familia wa kwanza kupanda ndege. Kufika World Cup kimchezo, mimi wa kwanza kwetu. So ni furaha. Hata kijijini kote. Hata kijijini. Labda district nzima. Yeah. Kwetu kote nadhani mimi ndio wa kwanza. Kijiji nzima mimi ndio wa kwanza kufika World Cup. So ni furaha kwangu na furaha kwa jamii yangu yote. Na Clara ongezea. Clara. Tukuwaeleza kuwa. Mimi nilizaliwa nikiwa sawa. Nilipata ajali nikiwa kidato cha nne. Kama imesalia mwezi moja nifanye mtihani wangu. And during that time, sikupata exposure, sikupata kutembea ama mchezo nini kama nilivyopata hata hizi. Yani mimi kukatua mkono umeleta opportunities. Naam. Hata huyu, alikuwa sawa. Yeye kukatua mguu ndo amepanda ndege, imefanya kapanda ndege. Kwa ufupi ningependa tu kueleza wenzetu pale nje ama wazazi. Kuwa amputated ama ukikosa kiungo fulani mwilini, haita kuzuia wewe kupursue whatever you want. Kitu cha pili, kuna opportunities mingi sana sisi tumelalia. Kwanza mimi silipi pay. Wewe ukikatwa 20,000 mimi naweka kwa mfuko. Then kuna kitu kingine pia labda kuongezea tu kwamba huyu amesema kwamba kuna opportunities nyingi sana zina. Sasa ni nafikiria wazazi siku hizi wameanza kufunguka akili kwa sababu zamani ilikuwa ni mtoto ambaye ana ulemavu ni kufichwa mpaka yani sijui kwa namna gani. Lakini hicho kitu angalau kinabadilika kwa labda yale ya kina Clara hapa wanafikia yanawabadilisha
mawazo sio. Kwa hivyo ukiwa na upungufu fulani haimaanishi kwamba uweze kufanya kitu. Kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na wanawake ambao timu ya wanawake ambao wasio na makao ambao walikwenda World Cup. Wanawake walikuwa hapo Kenya. Kumbuka kwamba tulikuwa tukizungumza na timu ya Ampute ambayo ilimaliza katika nafasi ya nne. Mashindano yajayo ni mwakani, sio? Lakini kuna mashindano ambayo pia timu hii imeweza kualikwa kule nchini Uingereza, lakini la muhimu ni mashindano ya CECAFA kanda ya Afrika Mashariki na Kati ambayo yatakuwa naandaliwa mwezi Mei nchini Burundi, sio? Naam, tunamalizia lakini sio mwezi Machi. Kwa hivyo asante sana coach Abdalla, sio? Asante sana Clara, coach Sharon na Joan pia kwa kuweza kufika hii leo. Jacoyo pamoja na Silva, asanteni sana. Lakini kabla sijatoka niweze kuwasomea wale washindi wetu wawili, sio? Yupo Immaculate Dinda na Raymond Prince Ray. Amesema kwamba jibuni Zimbabwe. Asante sana kwa kutazama Dunda Dunda hii leo. Tunaitakia Harambee Stars kila laheri ya leo jioni. Kumbuka kwamba mchono huo upo Kenya Kenya katika runinga KBC Channel 1 kuanzia saa 1 Kenya dhidi ya Zimbabwe. Kutoka kwetu na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vya Channel 1 vilivyosalia.